Huu dada anaitwa Kete, anapenda sana kuvaa kitumbui, hana muda na maisha ya mtu. Yani ni mtu fulani hivi kanyoka sana. Ana shoga yake mmoja hivi anaitwa Brenda. Kete apendagi kabisa kujichanganya, mapati mapati na nini afagilii. Hapa Brenda anamwambia jioni waende kwenye pati, lakini Kete anagoma na kuondoka. Upande wa pili tunakutana na mwamba mmoja anaitwa Ken. Leo kaja na gari jipya chuo, washikaji zake wakawa na shangaa pale. Wanafurahi kinyama. Ken akawaambia usiku wa leo anaingia club na hiyo gari. Kwa hiyo anahitaji madem kibao. Yani haya ndo maisha ya Ken. Tunarudi kwa Kate mida hii yupo gym. Sasa historia fupi kuhusu Kate ni kwamba kipindi cha nyuma akiwa mdogo, msichana fulani wa miaka 12 13 fulani hivi alifiwa na baba yake, kwa hiyo mama yake ndo akawa muhimili wa maisha. Kuna siku pale nyumbani mama yake alikuja na jamaa mmoja hivi anaitwa Kingsley. Huyu jamaa ni anko wake Kate. Hapa alikuja kukaa kwa muda wakati anatafuta kazi. Sasa huyu jamaa tumuite mjomba, sio anko kabisa huyu. Uweza amini jamaa alikuwa na kibaka kiketi na udogo wake hivyo hivyo. Alafu sio mara moja, alikibaka sana kwa muda wa miaka mitatu mjomba, paka Kate akaamua awe anavaa kiume ili basi mjomba simtamani tena, lakini wapi. Lile tukio lilimuasili sana mpaka sasa hivi pigo zake ni za kiume yani. Na amekaa na hiyo siri ya kubakwa miaka yote, hajai kumwambia hata mama yake. Kete anaishi na shoga yake Brenda. Huku mjini chuo, Ken yupo na demu wake mmoja hivi anaitwa Victoria. Anamwambia kwamba usiku wa leo kutakuwa na party ya kusherekea gari yake mpya. Washikaji wakafurahi sana. Muda huo Brenda na Kete wanapita pale. Brenda akawa anamuomba shoga yake na wao waende kwenye hiyo party. Lakini Kete afagilia hayo mambo. Ken ni wakishua sio poa. Maokoto kwake sio issue. Mida usiku Brenda kashajiandaa kwenda kwenye party, anamwambia Kate kwamba waende wote, lakini Kate anakataa. Kesho yake mida asubuhi, bi mkubwa anampigia simu Kate, anaanza kulalamika. Mbona mwanangu siku hizi unipigii simu? Toka uende chuo imepita miezi miwili, hujapiga simu hata kunijulia hali. Ujui kama mimi mzima au nimekufa? Kate akasema kwamba yupo busy sana na masomo, alafu akamkatia simu mama yake. Brenda akawa anashangaa mbona hivi? Akaanza kumuuliza Kate shida nini, lakini Kate akusema. Mida usiku chuoni pale wametoka kufanya testi, kila mtu analalamika kabolonga kwa sababu ya pati ya jana. Ken yeye awazi sababu alimlipa mtu amfanyie. Muda huo Kate na Brenda walikuwa wanapita pale. Wakasimama kwa mbele kidogo, wakawa wanamsubiria shoga yao mmoja hivi. Alivyopita tu Ken akasema anamtafutaga udada muda mrefu. Hivyo akamfuata, akaanza kumuomba namba. Akaenda mbali, mara amvute amshike, Kate akaingilia kati. Wakaanza kutupiana maneno pale, washikaji zake Ken wakawaachanisha. Kesho yake wakiwa chuoni wamesimama nje, Ken akapita katikati yao. Akamgonga Kate kwa makusudi, mwamba alianza kumchokonoa vibaya mno. Haya bana, wakiwa darasani lecture akawa anagawa magrupu. Bahati mbaya ama nzuri, Ken na Kate wakaangukia grupu moja. Wakatoka nje wakawa na discuss, Kate akawa anaongoza pale. Lakini Ken akauliza, "Hivi nani kampa uongozi huyo?" Basi wakapiga kula nani awe group leader. Kula nyingi zikaenda kwa Ken. Ken akasimama sasa aanze kuongoza. Kate akaondoka, shoga yake naye akafata. Wakabaki washikaji tu. Ken ajui hata ongee nini. Kwa hiyo hiyo siku hawakufanya kazi yoyote. Wakakutana tena kesho yake, Ken na Kate bado hawaelewani. Wakataka mpaka kupigana siku hiyo. Na leo tena hawakufanikiwa kufanya chochote. Wakakutana tena kesho yake. Sasa leo hii wakawa wawili tu, Ken na Kate. Ken akaanza kumkejeli Kate kwamba mimi najua unanipenda, basi tu ile uwezi kuniambia. Alafu wewe sio type yangu, type zangu ni mizigo. Nyash. Kate naye akamjibu, siwezi kuvutiwa na wewe hata kama ndo ingekuwa mwanaume pekee kwenye hii dunia. Kate akanyanyuka ondoke, jamaa akamvuta, alafu akaendelea kuongea kejeli. Kate alimpiga ngumi nzito mno, chawa wake wakasogea pale. Baadaye wakawa wanamcheka tu mshikaji. Wakaja kuitisha kikao tena nyumbani kwa Ken. Brenda akawa anasema hatuwezi endelea hivi jamani, tutafeli hii presentation. Wote wakakubaliana wasome ili waweze kupata alama nzuri. Wakaibuka chuo wakachinja hiyo presentation, wakakutana tena nyumbani kwa Ken. Wakawa wanapongezana pale, Tasco na Brenda wakatoka kufuata vinywaji. Wakaondoka wote, mwisho wakabaki Ken na Kate. Kate akamwomba msamaha Ken kwa kumpiga ngumi ile siku, na Ken pia akamwomba msamaha Kate kwa maneno na mambo yote aliyomfanyia. Na kutokea pale wakawa marafiki. Mida usiku Ken akampigia simu Kate na akawa anamuuliza kwamba anatoa wapi nguvu, ile ngumi aliyompiga sio poa. Kate akacheka tu na akamwambia ni kwa sababu anaenda sana gym. Basi mchizi akaomba wao wanaenda wote ili na yeye awe strong. Wakahudhuria session kadhaa za gym, mwamba misuli na muuma vibaya. Basi Kate anamcheka tu. Washikaji wote wakawa marafiki. Ken akaandaa party, ilikuwa ngumu kwa Kate kukubali kuja. Washikaji wakamvutavuta mpaka akakubali kwenye kuvaa. Sasa kwenda kwenye party, Kate akavaa kitomboi tena. Brenda akamtafutia pigo za unyama za kidada kwenye party, aliwaka vibaya mno. Kesho yake chuoni, Ken anamshukuru Kate kwa kuja kwenye party. Akamshika shavu kidogo tu hivi. Kate akashtuka akaganda. Toka mjomba wake ambake kile kipindi hajawahi shikwa na mwanaume hivyo. Kate akaondoka, mwamba kabaki anashangaa tu. Basi akakutana tena mwamba, akamletea zawadi na nini, story flani hivi romantic, wanatembea pamoja. Ikafika time mwamba akamfungukia dada, wakataka kukiss. Kate akaleta windi tena akakimbia. Akiwa home anachekelea tu. Mwamba huku naye anachekelea pia. Washikaji wanamshangaa, "Huyu mwamba vipi?" Jamaa anasema, "Nampenda sana Kate. Uweza mini
hatujapiga busu, tumesogeleana tu. Lakini nilijisi kama niko peponi wanangu. Wana wakaona mshikaji wao kashapotea huyu. Maisha akaendelea, Kate akikutana na Kenny ni mbio tu. Sasa kuna siku Kate akamkuta Kenny na Victoria. Victoria anabembeleza penzi pale, mwamba hamtaki. Uweza mimi Kate alirudi hosteli akaanza kulia kwa wivu tu. Kesho yake akakutana na Ken tena, mwamba akawa anamwaga swaga zake, lakini Kate anamzungusha tu. Alimzungusha mwamba mpaka sio poa. Kuna siku mwamba akamfuata Kate jimu akawa anamuuliza kwa nini anamkataa. Kate ndo akamwambia story yake ya kubakwa na anko wake. Ken akamwambia kwamba inabidi aseme ikiwezekana jamaa afungwe. Ken alimtia nguvu sana Kate. Baada hapo Kate akaenda nyumbani na akamwambia mama yake hiyo story ya unyama alofanyiwa, na akawa anamlalamikia mama yake kwamba nilikuwa nakuhitaji sana mama, lakini haukuwa na mimi, nikaishia kuingiliwa tu. Bimkubwa alilia vibaya mno, akaja akampa na hiyo story shoga yake Brenda. Brenda naye akawa analia pia. Akauliza vipi huyo jamaa kakamatwa. Kate akasema kwamba mama yake akamwambia huyo jamaa alishaga kufa miaka ya nyuma kidogo. Basi bana, from there Kate akawa ameachilia mavitu moyoni, akawa free, hivyo akamkubali Ken na akawa penzi rasmi. Na hapo ndio inakuwa mwisho wa huu mzigo unaitwa Ken and Kate. Asiye kwa sasa unaweza kujiunga na grupu yetu ya Telegram ambayo utakuwa unapata movie kwa mwezi mzima kwa shilingi 5000 tu. Tucheke kupitia namba ambazo zinapita hapo chini. Mimi ni Zela Kutuni Zela Town, na hii hapa ni E7bit. Subscribe na utano notification bell ili basi uweze kusogea katika familia hii ya movie, na pia tukutane kwenye video nyingine. Bye.